Nasema governor, angalia future ya mtu. Wacha kulazimisha mtu aende governor, akisenda governor umaarufu yake itaisha. Tukae chini tuangalie function ya governor. Hiyo governor inakusaidia, hiyo governor Nairobi, itasaidia mtu wa Turkana. Itasaidia mtu wa Nyanza. Itasaidia mtu ako huko Nyeri. Alafu unalazimisha babu aende asimama governor. Na huyu babu moja tuko na yeye na plan 2032. Na huyu babu moja ndiye tunasema akae kama Raila, Raila akisenda na juu, Raila ameenda. Hii ndiye tunamuona. Mbona wewe unatoka all the way from Western unakuja unalazimisha babu na governor? For example, angalia Gladys Wanga. Huyo mama alikuwa anapiga siasa safi sana kwa parliament. Bila alipewa governor, analazimishwa afanye kesi na Ruto. Wewe fikiria sana. Ukisema babu akachukue governor, mimi namwambia babu hivi. Kama kidi songa songa. Mahali utatetea raia, mahali utatetea wananchi ni parliament. Kama ni ngumu, simama tu MP mahali huko. Ndiye mtu akotorokana atajua huyu jamaa kwa parliament alitutetea. Kwani babu akikuwa governor, atatetea mtu atorokana? Hii finance bill imefanya sasa watu wakapea babu 100% juu alipiga no. Angekuwa kwa governor angepiga no. Unakuja hapa sema ngengengengenge asimame governor. Kama unataka babu asimame governor, chukua mtoto yako yeye pia kuna ID ya Kenya. Aende simame governor. Eh hawa. Sisi tuko na babu na plan bwana. Wajene kulazimisha mtu na kitu. Hiyo ni kama mtu umeenda hosi umepimwa, unapatikana uko na hicho hivi, ukirudi kwa nyumba unapea mtoto yako ya hapana, baada ya malaria hapana ndo. Eh hawa. Wanafikiria ukipiga siasa, waje kuja tu hapa wewe ndio unapiga siasa ya nini? Wacha watu na wewe unasema kama saa hii secretary ya party peke yake hawezi pewa babu. Sasa tiketi ODM ya kama natapewa. Na hata walizasi mema, walizasema hadi timu nyunyi tosa. Bwana tumieni akili bwana. Yaani bado nataka tu huyu kijana waongilia aproceed kukonda. Ukiangalia MPs wote babu ndiye amekonda kuliko hao watu wote. Jua anateswa na watu wa ODM. Babu amekonda mpaka hata mtu ana kesi at least. Eh hawa. Uni yeye angekuwa anataka governor, angekuwa anatembea Madhari, angekuwa anatembea Kibera, angekuwa anatembea Kangemi. Na mbona juzi alikuwa Luo Nyanza? It means kuna target yake. Ule unakuja hapa unapea kasi ngumu. Arudi tena. Babu ukisanza kupiga international, wacha kurudi kupiga game ya nyumbani. Hiyo ni kama mtu amesawa na bado una move na demu unatoka na area moja. Eh hawa. Ukimpea mimba utamuona unatoka kwa clan moja. Tutumie ni akili. Ya mwisho. About Raila ati 2027. Bwana, miki na kitu kanga nasema hapa ni ukweli. Kwa politics kana msimamo, hata kama una chakula kana msimamo. Yes. Waje kufuata mtu nje anakupea pesa. Hiyo pesa anakupea ni handa, utakusaidia mpaka siku gani? Pigania pesa yako. Pesa yako iko na value, hata kama ni 1000 iko na value. Yes. Kuliko mtu anakupea 10,000 na question yako. Unadhani huko na 10,000 unajui vile hiyo 10,000 inapatikana? Nataka kumwambia watu hivi. Mimi kama kidi songa songa, Raila akienda pale ameenda na kura yake na watu wake. Mimi siko kwa serikali ya Ruto juu mimi naumia. Waambie. Kuna mtu anilipia school fee? Kuna mtu anilipia rent? Nikienda usi naumia peke yangu. Hadi wewe unakuja tu unasema eh, Bandera inakuja Nyanza. Itakusaidia na nini? Bandera inaenda huko Suba. Kwa hiyo Bandera inasaidia John Mbadi na watu na watoto wake. Wewe mtoto yako Bandera anakulipia school fee? Unakuja hapo unasema Bandera iko pesa na lala Nyanza. Hadi unasema unaenda kuhutelia mtu kule, alafu John Mbadi atajaribu. Jaribu kukula kama John Mbadi atalipa hiyo pesa. Atalipa. Kuna proud zingine sisi kama wajaka tuko nayo. Hii ni the reason why tunasemanga baba amezachukua. Ikifika siku ya kupiga kura wanalala. Alafu to make it worse, unapata mtu aende kwa maandamano na kupiga kura. Unaende kufanya nini? Ni kama mtu anasema mtihani ilikuwa ngumu, eh? Mtihani ilikuwa ngumu na ukufanya. Ulijua aje namba moja ilikuwa round off. Na wewe ukufanya. Mimi nasema hiyo proud uko naye ndiye inafanya hata baba Raila Amolo Odinga apate kura. Eh hawa.
Kama unataka kujua hili angalia watu wa Siaya mali baba anatoka. Wanampia ngali na kura. Wanalala na kura na siku ya maandamano wanaenda kwa barabara na wakupiga kura. Lazima tu change kama wajaluo. Na tupende au kabila lingine beta mimi nasema ngo kweli. Serikali ya Kikuyu tuko sawa kuliko serikali ya Nilot. Waambie. Kibaki alikuwa Kikuyu. Wangapi walisoma Freeview? Ilikuwa Kikuyu walikuwa nasoma bure. Paka wajaluo walikuwa nasoma bure. Mimi nilisoma bure mimi ni mjaluo. Ende sasa hiyo Facebook ni pesa ngapi? Au ni Nilot? How did I load? Angalia vile wanarule vibaya. Bado uko hapo unasema pandera. Huu jamaa mbadi anasema finance bill ni sawa. Yeye ni planner ile atama ni nini? Bado ni neno tana utu unaumia. Mbadi alikuwa anasema tu ni mbaya. Angalia clip zake. Kisungu mingi production ni zero. Eh hawa. Unakuja unasema mbadi amepewa finance kama mtego. Kama yeye ni mwanaume angeacha hiyo kitu. Bwana tuangalie future yako iko wapi. Ukirudi kwa nyumba yako unalala uchi na bibi yako. Na akonja atakupea. Eh. Atakupea? Impossible. Alafu unakuja hapa unasema mara nini? Tuangalie future iko wapi. Beto ubaki pekaka mesa Cedric Kandaver nego. Walisema no to the bar, prophet of Baal. At long last wa kubinguni. Wewe unasema tu hivi saa hii umepewa 10,000 kuja support mtu. Una support mtu anakusaidia. Kupigia Ruto kura 2027 bado narudia. Kupigia Ruto kura 2027 ni kama kusomesha bibi. Anaweza kuacha. Akikimaliza tu kwa graduate hivi anakuacha. Kusomesha Ruto ni kama kusomesha bibi. Eh hawa. Ukimwacha na class 2 achana yeye ujui the reason why baba yake alimwacha na huko. Ujui. Alikuwa anakula school fee na ako class 4. Na sasa ako form 2 amegraduate amefanya medicine bado unampea pesa. Ukipiga simu yake usiku hata shika ana dance India. Hadi wewe uko peke yako unakula na baridi unasomesha bibi. Hiyo ni kama kupigia Ruto kura 2027. Sasa hii unalia hapa bei sasa vitu ni ngumu. Unalia hapo mtoto yake hawezi soma. Jimmy Wanjigi wanashikwa na innocent. Eh? Alafu kuja unasema hadi tumenyang'anywa. Tuombe Mungu. Mungu atarudisha Ruto tena kwa mkono yako. Aje. 2027 itafika na utapata hii kwa debe hivi. Umpe ama umnyang'anye. Kama upige kura fikiria na nyumba yako. Flashback nyumba yako. Yes. Tunakaa kwa nyumba ya 10 by 10. Jua una pesa. Alafu bado unakuja tu hapo unasema nini? Tumwambia watu kweli kama Kalonzo ndio hivyo. Yes. Wajaruwa kuna deni ya Wakamba, walipe. Eh hawa. Dawa ya deni kulipa. Yes. Lipie ni Wakamba bwana. Hata kama tunalipa ni mdogo mdogo, let them pay them. Waende nayo. Yes. Bado unakuja hapo useme Kalonzo aweze. Wezi yeye ndiye anatongoza bibi yake. Hadi yeye ni muoga. Aje muoga mkali anaza. Kalonzo ndiye anajimkongoza. Naenda Nikimalizia wengine waongee. Watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya, mimi kama wengine songa nasema warudi nyumbani. Gachagua piganie watu wako. Hii serikali kama ukikosa kukarada, baba Raila mrudi ingata nyakua kila kitu watu wewe mwenyewe utatolewa. Eh hawa. Karada, hii ni nyumba yenu. Karada. Hii ni nyumba yenu, kaeni rada. Hakuna jaruo lipigia Ruto kura. Tulipigia baba sisi wote. Uwezi pata bibi na bwana wanapigana alafu unamesia mtu bibi yake, unamesia mate, alafu ukiona wanapigana unaingia katikati, alafu unaenda na bibi yake. Eh hawa. Alafu sisi tuko hapo unasema wajaruo kusirika. Sisi kali gani ukipiga kura? Hii serikali ya watu wa Central. Na watu wa Central wakisikia vizuri, I'm telling the truth. Watu wa Central wakisikia tu vizuri, hata wewe mjaluo ukwe mloya utasikia vizuri. Sababu gani? Visa magari za umejua mtu anaongea tu hapo nasema hivi. Saifu kweli iko juu. Kile basi kweli. Unapandaga TX ukienda kasi. Unapandaka TX ukienda kasi. Unapandaka tu forward. Yes. Forward kama bisa vitu iko chuni. Kuna wajaluo wanatuanga vitu Central, wanauza nyumbani. Bisa vitu kama siko chini, bei ya mafuta hata wataweka bei chini. Wananga si jamii. Nataka kumwambia watu wa Central hivi, waende wakae chini, watoe pati ngapi? Wakae na sei. Hiyo ndio the reason watoto wao wanashikwa. Mtu kama Jimmy Wanjigi angekuwa jaluo angeshikwa.
Hati mtu anakuja hapa anasema bandera, bandera gani? Wanaguruma hapa nyuma yangu juu nimesema bandera. Na akitoka hapa anaenda kwa nyumba yake. Kwani mbali atakuletea chakula? Unapata kama sisi wajaka Lake Victoria iko Nyanza kule mesi kweli? Kampuni ya samaki iko wapi? Teka. Waoni. Waoni. Shetani imefunika macho. Bado narudia. Lake Victoria iko Nyanza kule mesi kweli? Kampuni ya samaki iko wapi? Jika. Na unasema tuko kwa serikali. Ya wapi? Bwana, nasema kweli, ile Victoria ingekuwa central. Hakuna Kikuyu angekuwa hapa town. Hakuna Kikuyu angekuwa hapa town. Huko. Wangekuwa huko nyumbani. Hadi watu hiyo kampuni si lazima utolewe huko. Wajenge hata kampuni huko huko Lulani. Endele Victoria, uone vile tuko na kitu Mungu, hata Mungu alitupea kitu kingine alikuwa anatupenda. Na tumekuruhusu ile Victoria kona. Ni kudandia tu vitu za watu, kudandia tu. Kudandia tu. Tumwambia watu kweli ndio tupate kitu tunataka. Yes, waambie. Mimi si lazima ningie kwa serikali. Lakini 2027 unapiga kura si ya kabila. Mimi nimechoka hata Kikuyu kuja simami Luland. So long as akona development ampea. Kura ni yangu si ya mtu. Tunaangalia kazi. Ngoma. Ai po. Hii sangalo wazi. Nataka kuongelea chambo moja tunaenda kwa ajili. Chamba ya papa ati kusupport Ruto 2027. Chamba? Iya iwezekani ada kwa ndoto. Raila we support Ruto na watu kunja wanaumia. Hakuna gasi. Watu tunakaa hapa kutoka asubuhi mpaka jioni. Lamu utakuja sema Ruto. Raila support Ruto 2027. Iyo ndoto. Chamba ya pili, mambo ya timu onyonyi na papa wino. Papa wino ni mzuri, lakini kuna chamba moja ambaye ningependa kuambia wananchi. Papa wino bukua kwa Nairobi si raisa, my friends. Si raisa vya mnafikiria. Mimi ti mtu kama timu ni kabla yangu. But siwe support timu chwe ni mbukusu mwenzangu. Anzeme timu anendo kupita. Timu kwa experience. Wesi chukua timu na papu ino uweke pamoja na mbarikiwa. Ai bwana, wewe mbukua. Yes, now almost. Dakika yangu mbili. Lakini mbukua. Kwa napena, hundu wa fight. Sana, mi nitaenda kwa ile mada ya Governor wa Nairobi, Babu Owino na Tibu Wanyonyi. Tukiongea kweli, au watu wote wako sawa. Kikazi, hata kivemazo wako sawa. So, tukiangalia Tibu Wanyonyi. Tibu Wanyonyi amekoma. Ni mzee mzuri, anagonga kazi mzuri. Pia na kijana yetu Babu Owino, ako sawa. So ni kitu mzuri, wataelewana tu. Nikirudi 2027, supporting ya Raila. Between Ruto, ama Raila atakuja na mtu ingine. Mimi sioni, na sidhani hata si, hakuna ndoto yangu inazakuja Raila support Ruto. Unless, Ruto afanye chochote, kila kitu rudi Nyanza. MC what, mazuri fanyike pande wa Nyanza, hiyo tutasupport Ruto 2027. Yeah. Lakini chenye tunajua, Raila atakuja na mtu yoyote, sio Ruto. Mimi yangu nimeisha hivyo. Bwana wewe unajua siasa. Robi. Mheshimiwa Speaker, mimi sitaki kuzungumza mambo mengi, juu hii mambo mengi sitaweza kuieleza zaidi. Nikizungumza mambo ya Nairobi itakuwa rahisi kueleweka. Na mwenye kuleta hii mada ya gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Speaker, ningetoa makosa moja. Mambo ya gavana wa Nairobi angeileta ikiwa yote, si baina ya Babu Owino na timu Wanyonyi. Na last time kwa election iliyopita nilikuwa nasema kama kuna makosa yenye mimi naweza fanya kama mtu wa Kenya Kwanza ni kusupport huyo senator mwenye alikuwa anasemekana ni super senator. Leo hii ndio gavana wa Nairobi. Huyo ndio mwenye amerudisha Nairobi kurudi nyuma. Mheshimiwa Speaker, kama mtu anajua uchumi ya Nairobi, economy ya Nairobi, GDP ya Nairobi inafanana na Rwanda. Kwa hivyo kuchagua gavana wa Nairobi ni sawia na kuchagua rais mwingine. Mheshimiwa Speaker, mimi naangalia naona Nairobi itakuwa na mgawanyiko mara nne. Itakuwa na watu wanne wanasimama gavana wazito. Mtu wa kwanza atakuwa ni Babu Owino. Mtu wa pili atakuwa ni timu Wanyonyi. Mtu wa tatu
atakuwa ni huyu gavana yuko Sakaja. Mtu wa nne atakuwa ni Gakuya. Watakuwa watu wanne wenye wanasimama kiti ya gavana. Kwa hiyo watu wanne, wawili watapewa tiketi na chama, wawili watanyimwa. Na wenye kunyimwa tiketi already tushawaona. Mtu wa kwanza mwenye atapata tiketi ya ODM itakuwa Babu Owino. Mtu wa pili mwenye atapata tiketi ya UDA itakuwa ni Gakuya. Na hawa watu wawili ndio wako na ngome kubwa yenye iko na wapiga kura wengi. Embakasi. Wataleta kura, watakuja kugawa, kupigania kukitia ugavana pengine na independent. Uzuri yenye iko na hawa watu wako na wafadhili. Leo hii Babu Owino, Nairobi iko na kabila mbili zenye zinafanya biashara mzito. Moja ni wa Somalia, wengine ni wa Kikuyu. Leo ukitoka uende Siaya utapata Babu Owino akiwa juu ya gari. Leo ukitoka uende Migori utapata Babu Owino akiwa juu ya gari. Akizunguka taifa nzima akipiga siasa. Wewe unajiuliza hiyo pesa inatoka wapi? Ameanza siasa ya presidential na bado ana ukiangalia unaona ana hiyo pesa. Babu Owino anatoa support kwa wafanyabiashara fulani na ni jamii ya Somalia. Gakuya pia yeye anatoa pesa mahali fulani ya siasa kwa jamii ya watu wa mountain. Hao watu wawili ndio watakuwa na uzito ya kiti ya gavana ya Nairobi. Hao watu wawili ndio watakuwa kwa mngangano ya Nairobi. Wakati hao watu wawili wengine watapewa tiketi za chama, mimi nina uhakika watapewa tiketi za chama lakini hawatakuwa na nguvu Nairobi. Watu watakuwa na nguvu Nairobi kwanza siasa, nguvu ya siasa ni pesa. Gavana wa Nairobi atakuwa na pesa kwa sababu tayari atakuwa ametupora Nairobi. Lakini leo watu wa Nairobi wako na uchungu na hiyo uporaji yake. Ndio ukiona akienda Kibra watu kwa uchungu yao wanamrushia mawe. Wanamrushia mawe kwa sababu wamechoka na service zenye anawaahidi badala ya kuwafanyia, au walikuwa wanataka mfanyi kazi si mtu wa kipindi. Sasa watu walikuwa wamechoka, ni hayo tu.